Kadhi waziri pale na mpira anajaribu kusonga kama Ronaldo pale na kuja pale na mzigo bora. Mpira bado unatoka nje. Unaenda pale Sidais anajaribu Ayman. Ayman wa maadra kama Ayman istiara huyo Ayman kutoka nje amenuliwa. Wanakuya mpira pale unapigwa cross nzuri sana. Ustasi anaenda pale nende zenye anapiga goti pale na kuja cross. Ayman anautoa. Vipi hisia yako kuhusu michezo hii kwa watoto wetu? Kama mzazi wahisi vipi kuona watoto wetu? Madhani ni vizuri, ni wanakuwa wachangamfu na kama nilivyosema Ustadh, wanajiepusha na mambo ambayo na anasa tofauti, na zaidi pia watoto wanabadilisha zile environment. Sio mtoto anakuwa kila saa full time anasoma tu, kidogo ile ana refresh mind. Wallahi tunashukuru sana inshallah. Jambo la kheri hili. Na tuwashukuru AQ inshallah. Jazakum Allah khair. Assalamu alaikum sir. Salamu, biba. Mambo sawa. Una neno? Alhamdulillah. Rotaka hisia yako kuhusu mchezo, walimu wa madrasa wameandalia hii mchezo, waje hisi vipi kama mwanafunzi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunafurahi kwamba walimu wetu wa Munawara na idara ya Munawara imetokea yaumu riadha, yani wanafunzi kurusharusha na kujifurahisha roho. Na tumshukuru vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia siku hii. Na vile vile wanafunzi wanafurahi ili kwa sababu ni katika kubadilisha akili, sio kwamba ati kusoma peke yake, ili kurevusha na kuchangamsha mwili. Na pia tushukuru Sheikh Yuki na Abu Shuraim mwenye kututembelea, alhamdulillah. Shukran, Allah barik fikum. Pia napenda kutoa shukrani zati kwa klasi yetu hapa Thani Idadi. Pia tukitoa shukrani za dhati kwa babake Abdul Halim Abbas ambaye alitudhamini kwa jezi za mipira hizi mnazoziona, takriban jezi 35 kama sikosea ametupa bure, na hizi jezi ni classic, ni za hali ya juu. Yeye ni mfanyi biashara wa jezi kule Spark, kwa hivyo tunashukuru kwa hilo. Ni kwamba ametupa moyo kwamba yuko na sisi. Japokuwa wenzetu wamenunua, lakini sisi tumeweza kubahatika kupata jezi takriban 35. Tunawaambia mzee huyo Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amlipe kila la kheri na amfungulie katika biashara zake hapa duniani inshallah, na kesho akhera amlipe mazuri inshallah. Pia tunamshukuru mtangazaji wetu Amo, naye atupe mawili matatu kuhusu mchezo wa leo. Amo. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hivi sasa niko hewani nazungumza hapo. Nataka kuwata habarisha habari nzuri sana kwamba kule uwanja mdogo Khamis Badr wamepata bao moja, na tunataka pia maasati za ujitarishe baada ya ino game wanacheza na Marowad wa firiwaya Maraid. Raid ni mufrad na nyingi ni Marowad al-fusul. Maasati za mujitarishe, kama mtakunwa maji munwe kabisa. Mukingia wanjani, kama ulimi ukitoka nje tuwapati maji. Shukran jazilan. Sala anapita pira pale juu kabisa. Ayman anaukata pale na uka chini. Ustadh Omar anajaribu kuchenga pale. Anaambiwa ngoja ngoja pao. Ayman laib al-musta'ar. Anapiga kwa Ustadh Omar, lakini Ustadh Omar mpira ukawa ni mrefu kwake. Zaidi anaomba mpira, Zaidi bin Harith na Ayman. Zaidi anajaribu kuangalia juu pale, anajaribu na Ayman anajaribu kula. Unaenda mpira wangu, unaenda kwenye cross, unatolewa nje, unaenda kwa Yuba, anarudisha pale, anaangalia mbele. Zaidi anaomba mpira pale, unaenda kwa Abubakar. Abubakar unarudi kwa Zaidi, akona mpira pira na kare mbele pale. Refari anasema offside. Anapiga pale unarudishwa. Ana walimu wa kugangari kabisa, maasati za wetu leo wa kugangari kabisa, na bado kuna safu nyingine iko nyuma yangu hapa. Ustadh Omar anashika pira. Ustadh Omar pale anaangalia hukamu zote pale, akautoa kwa hukamu ule mpira. Unaenda mbele. Ayman anajaribu kukata. Pale narudishwa tena.
Reparia amesimamisha mpira, reparia amepiga filimbi. Ustadh waziri anaomba staff, nawaambia bado. Ustadh waziri bado, mambo ya staff bado. Ayubu.